umechukua wako. Obvious. Utaanzaje kuchukua wako? Hawezi chukua wako. Obvious. Haya. Eti milka. Umechukua brownie wa nani? Yule mtoto amechukua brownie wa nani? Amechukua brownie wa nani? Mtoto huyo. Sio kweli. Ah, kati yao sisi wawili hapa. Nani brownie ni nani? Yani brown ni mtu angalie vizuri. Ah, lazima ngamsifia. Hebu angalia mkono. Angalia tu angalia atafukaje. Jua. Hata tufanye hivi. No.